yani kitani ambapo tunakutana na watu tofauti tofauti na kuojiana nao maneno mawili matatu. Lakini leo tuko barabara ya siasa ambapo kuna mishemishe nyingi sana, kila mtu na mishemishe yake ya kiuchumi. Wengine wanafanya hivi, lakini pia kuna mabodaboda wanasubiri watu kuwapeleka maeneo husika. Yani nikizungumzia hivyo unakuwa unanielewa au sio? Lakini vile vile hii barabara inatupendezea sehemu amazing ambapo watu wanaenda ku check their flight, yani KTK ambapo tutakuwa tunapata mambo mazuri kabisa kabisa na kuongelea kitu ambacho kinakuwepo. Lakini kitu ambacho kipo leo ni katika marafiki zako watatu, ni nani ambaye utamchagua? Yaani ukiambiwa, ukikurubushwa, ukaambiwa katika hao watatu ni yupi ambaye atakuwa rais? Watu wengi tutawa compete leo na tutaona kazi inakuwaje, au sio? Kumbuka ni BTV, sisi tunatangulia na wengine wanafuatia. Lakini tunakuelekea healthy hivi na strong kama mimi nilivyo, nikipa sanitari mkulini pale watu wangu. Kwenye za mabatini hivi, unapata pale matibabu na treatment nzuri kabisa. Lakini tunayo kutekelezea na kupendeza kama mimi leo hivi, ni Robby Fashion, na wanakufanya wao unapendeza, au sio? Sasa hivi tunaanza na kukutana na wadau mabaharia ili wakaweze kutuelezea mawili matatu. Ungana na mimi, nakuwa na mimi, ni Palmeras TV. Ndio nakufanya wao unakuwa na fly kutikania, au sio? Lazima leo kazi wewe, au sio? Watajitambulisha alafu baadaye mwisho wa siku watatuma salamu, au sio? Tutakutana na mabaharia hapa, watajitambulisha alafu baadaye watatueleza mawili matatu, au sio? Mambo bros. Salama. Shikamoni. Mambo yanaendaje? Yako safi kabisa. Kazi iko safi kabisa. Naona mmetii kabisa. Kitu kiko hivi. Wao na marafiki zangu. Wengi sana, ila kuna wale watatu ambao yani tunasaidiana shida na raha yani. Eti. Naomba unitajie majina yao hao watatu. Hao ndio watatu yani struggling, Sasa ukiambiwa kwamba imefika time sasa kati ya hao marafiki zako watatu utaambiwa mchague mmoja awe rais, yani utamchagua yupi kati ya hao? Anaweza akafanya vizuri au sio? Au akawa nakulegezea hivi au? Haya yalikuwa ni mawazo yake na amechagua rafiki zake. Hebu tuambie upande wa pili, afu tuulize na yeye atamchagua nani, au sio? Ehe, na wewe bro hapa marafiki zako watatu ungechagulia chap chap hapo, wa kwanza? Wa kwanza rafiki yangu yuko anaitwa Mrisho Juma. Mwingine anaitwa Saidi. Na wa mwisho? Wa mwisho anaitwa Ali. Okay. Sasa yupi sasa ambaye anashika kidede cha kuwa rais hapo kati ya hao watatu? Hapo mimi naona Mrisho kwa sababu hata miaka inamtosheleza. Okay, haya yalikuwa ni mambo mazuri na tumepata maneno mengi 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 kutoka kwao. Lakini pia vile vile Palmeras inakupenda, inakupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili, au sio? Bro, unawatumia watu wawili salamu. Kwa kwanza kabisa mtume salamu kwa wangu anaitwa mama Ana kwa kwa mbele nini mama tena, au sio? Vitu kama hivyo, Nataka Palmeda siwaambie nini yani? Okay, hayo yalikuwa maneno yake. Na wewe? Wa kwanza namtumia salamu dada yangu. Mhm. Kwa dada yangu anaitwa Khadija. Wa pili namtumia mke wangu Mama Joni, jina maarufu Mama Joni. Mama Joni, umesikia hiyo salamu hiyo natumiwa kutoka kwa mume wako, si anakuambia shout out sana. Lakini bado tunaendelea kukutana na mabaharia wengi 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 na bado wana mengi ya kutuambia. Najua kuanzia mwanzo wa kipindi nilikwambia tunaanza ile media saa 8 hivi mpaka media saa 10 tumekuwa tuna sign out. Lakini bado uko bado na mimi Kieri K, au sio? Tunaendelea kukutana, au sio? Ungana na mimi, au sio? Nakutana na baharia mwingine hapa na hisi anatueleza mambo mengi mengi mengi. Rashid, unaishi wapi wewe? Unajishughulisha na kazi gani hapa? Kazi inaendaje lakini? Ngumu hivyo hivyo, tunapambana au sio? Hapa kazi tu, unasikia huyo baba akikwambia, ina maana tunachapa kweli kweli, au sio? Okay, wewe una marafiki wangapi?
Ah, wengi kweli. Okay. Mimi nataka marafiki watatu tu ambao mnasaidiana kwa shida na raha. Yaani struggling mko wote nini ikitokea shida wanakusaidia. Hebu naomba majina yao watatu tu wanajitosha. Jidichari. Sasa kati ya hao watatu ni yupi mmoja ambaye yani yeye kweli huyu mmoja nampenda kweli ni rafiki yangu japokuwa wako wengi lakini yeye ni mmoja tu ambaye yani ukiambiwa kwamba umchague awe rais utamchagua yupi kati ya hao? Kwa nini unamchagua yeye na sio mwingine? Uhakika yani atakuwa kama ni nini mzee nisaidie na kusaidia kiolela olela au unasemaje kuzi? Okay, ameongea kuhusu kwake au sio? Lakini pia anatakiwa atume salamu kwa watu wengine. Hebu atumie salamu watu wengine. Alikuwa ni maneno ya wale tuliokutana nao na tumeongea nao mawili matatu wametueleza na ni mambo mengi ambayo wametueleza. I think tumefurahi kwa kweli, kila mtu anaonesha challenge yake na mambo yanaendelea kuwa mazuri. Lakini na wewe pia unaweza kutuma SMS yako popote pale ulipo kutumia nambari 0766442564 ukaniambia hapo, ukaniolozeshia au marafiki zako watatu hapo. At the end of the day unaniambia mmoja tu ambaye anafaa au sio? Endelea kuungana na mimi alafu mwisho wa sekunde nitakwambia mambo yanaendaje au sio? Bado mambo yanazidi kuwa mazuri kidesign hiyo na lazima mwisho wa siku tujue mambo yanakuaje au sio? Ungana na mimi nikiarikiari. Kumbuka pia Gima Hospitalium Clinic unakufanya unakuwa healthy na unaonekana strong kama mimi hapa. Lakini ukitaka kuchokezea hivi yani Robi Fashion wanapatikana pale mitaa hivi ya dampo hivi ambapo utapendeza na kuonekana very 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 brand kama mimi nilivyotokelezea leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeungana na mimi kuanzia ule mwanzo wa mida ya saa 8 hivi mpaka mida ya saa 10 ambapo tunaanza kuhesabu madakika au sio? Tunaenda kumaliza yani kuua na kumaliza. Lakini mwanzo wa mwisho kipindi hichi sio mwisho wa vipindi vyote. Yani vipindi bado vinaendelea kuwa vizuri. Yani wanakuambia Valmedas always we keep you cool. Yani hakuna kuhangaika hangaika au sio? Mida ya kesho tena kama saa 8 hivi tunaanza tena kutimua vumbi la kipindi chetu au sio? Thank you all. Nawashukuru sana. I give a shout out guys.